Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mzabun wa Islam na muhmi tabarak wa ta'ala. Ini habari ya huzuni kabisa. Allah tabarak wa ta'ala amemchukua dada yetu, familia ya mzee Usubuhi. Allah ameweza kumchukua. Kumi na moja hivi muda wa leo hivi, leo ni siku ya Tuesday. Kwa hivyo nuzahunu wa Islam, jitayarishe binadamu na pia unaenda. Jambo la kwanza na uhusieni kwamba ikiwa kama mwenzetu amefariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tuwakimbilie kabisa. Naamini kwamba kuna wengine ambao marafiki zake ambao wanamtambua vizuri sana, walikuwa na imani na nia ya kwenda kwa kumzika, bali hawakuweza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nitawatelea chini hapo nambari yake, namba ya dada yake chini hapo, ama ya mwanafamilia yoyote ambaye ataweza kumtumia chochote, atachanga, ataweza kumtumia dada yake, kwa sababu ameacha watoto zake na watoto. Kwa hivyo binadamu sikifanya kwa sababu ya kitu kingine, bali alikuwa mwanamemba wa Bwira Islam Media na ni lazima tumfanzie kazi hiyo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.